misimu hivi kibao twende. Twende. Unaona misimu hiyo unachaji? Haya, asante asante. Karibu sana. Bwana ndugu yangu nimemleta Kiswabi. Katoka Pemba. Karibu sana, karibu sana. Kaja kila siku uzwa vimeo tu. Hapa ndo Abusai Mobile. Ndo Abusai Mobile. Ehe. Mobile. Karibu swangu. Hapa ndo Abusai Mobile. Jisikie upo huru kwa kupata charge, fast charge, screen protector, cover za kisasa tupo nazo na simu za kileo kabisa. Tupo na kila aina ya simu. Kama hizi Samsung za kitabu kabisa za kukunja na kukunja. Hajaikata. Kitabu. Yeah. Haya Kiswabi sema unataka simu ipi? Kwa nataka hii Note 9. Eh? Ehe. Basi. Basi mapata mzee wangu. Kwa sababu baba, nikwambie. Huko nazunguruka huko nishapigwa ni kifaru. Ni eh? Napewa charge ile charge weight ya hivi mbovu. Halafu napewa zile za hivi zile. Screen protector. Fikiri mpoko peta. Tatu zile mbovu. Ndipo kuja hapa. Zipo za kileo kabisa. Halo sina wasiwasi na unanunua simu na offer juu yake unapata. Nivungia baba. Ah, nikufungie hii. Okay, hamna tatizo. Karibu sana. Baba tumbia hapa. Hapa kila kitu cha simu. Nitakupatia na offer ya charger. Unaona mambo hayo? Umeona umba. Baba unaona? Hawa zetu za simu swangu zipo hapo. Kwa matatizo yote unaweza kutupigia. Any problem unaweza kurudi ofisini kwetu. Ama kumbe Abu Sahimu ni mkombozi wa simu hapa Zanzibar. Karibu sana bosi wangu. Karibu sana. Si Zanzibar tu. Mpaka mdaa huko. Karibu sana. Mahitaji ya simu bomba na madhubuti. Fika sasa Darajani, duka zuri ambalo linakupa mteja wake simu mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Huawei, Redmi pamoja na tablet za wataji. Umeona wapi panda bila ya kipanda? Basi sio simu tu, ni pamoja na accessories zake ikiwemo charger za simu, earphone, kava mzuri na za kuvutia, lasi protector na kadhalika. Kwa mahitaji zaidi, piga simu namba 0776 075412 au 0675 56 1074.